Kwa majina naitwa Juma Rashid Chungwa kutoka Mombasa, Kwale County. Mimi nilijua hii kampuni ya Rolls Mabati kupitia mtandao wa Facebook na nikafurahi matangazo yao pale, nikapata namba pale, nikawapigia, nikaongea na wao. Tunashukuru sana. Tuliongea vizuri, customer walinijibu vizuri, tusimulu kweli. Nilifanya hiyo order baada ya wiki mbili tu mabati yalifika kwa mlango na sikulipia hata shilingi. Bei yao ni mzuri na tukapata hiyo mabati within only 2 weeks. Nikafurahi sana. Sababu from Nairobi to Kwale ni hatua, lakini nashukuru tulipata hiyo kwa mzigo kwa haraka sana. Kwa hivyo nawaambia vijana wenzangu, kama mtaka kujenga, tumia Rolls Mabati. Mabati mazuri, mabati ya kudumu.